Habari ya leo, Phoebe hapa. Leo mimi niko jikoni na habari ya leo, Phoebe hapa. Leo mimi niko jikoni na watengenezea smoothie. Avocado smoothie. Leo nimechukua jukumu la mamangu kwa sababu hayupo. Unahitaji avocado, nimekatakata tayari. Unahitaji sukari na maziwa yako hapo. Nishachemsha ikatulia mpaka ikapoa. Ndio nitaenda blender hapa. Kaa nami mpaka tamati. Kama mnavyoona, habari ya leo wapendwa. Hapa Phoebe. Leo nimechukua jukumu la kuja jikoni kwa sababu mama hayupo. Leo nawatengenezea avocado smoothie. Nishatia kwenye blender, nimeikatakata. Unahitaji sukari kiasi chako. Maziwa yameshachemka yakatulia. Nitatia sukari ndani ya blender. Na nitie maziwa kiasi, sitatia yote. Kama mnavyoona, maziwa hayo hapo nimeshatia. Naenda kublend kidogo kidogo mpaka iwe super fine. Iwe nyololo yenye mtu anaweza kunywa sasa. Kwa kuwa bado nzito, nitaongeza maziwa mengine kiasi tu. Isiwe nzito, isiwe nyepesi. Upsi, yamemwagika. Poleni kwa hayo. Nafunika tena na blend. Kama mnavyoona, smoothie yetu iko super fine. Hauhitaji dakika nyingi kulitengeneza. Dakika kidogo tu uwe maziwa yako, avocado yako na sukari. Iko tayari kunywewa. Waiona ilivyopendeza. Na ni tamu kweli. Dakika chache tu hivi watoto wakitoka shuleni unaundia hiyo kabla chakula kiivi. Asanteni kwa kuwa pamoja nami hadi siku nyingine. Mwah. I grew up in a place where they told you what